Ategi athamaki kuma kaunti ni ya Lamu ni maroroganete ni kire marauga thirikari ni ramahe ihinda iritu riria maratega thamaki. Makiuga thirikari ndiramarora tiga o kumathenia na marihi. Makiuga marihi ma thamaki makinyire kaunti ni ya Lamu na matiamukirite mbeca o ciothe kwa ihinda ria mieri itano. Tumeamua tutafanya maandamano kushirikiana biemusi zote zilioko ili tuandamane tujue kwamba hii ni serikali itatuzingatia. Makiuga Ategi athamaki nio maromera kuona matiramukira mbeca o ciothe na agendi aria mokaga kuma nja cia bururi matirarehe faida o yothe kuona onao moka no guteta marateta au itakosa kutuzingatia. Hapo asante. Nyavule na istali kuvua pia hiyo samaki hashiki hatupati. Sasa kwa ufupi ile maboti ya patrol inafanya inashika kila mara wavuvi yetu. Na vilhali sisi wavuvi hakuna ile ridhaa yetu nasema serikali itatulipa paka dakika hii hajatulipa. Makiuga thirikari yagiriirwo kuregana na Ategi athamaki aria matakinyaneirie ikiro. Riu makiuria thirikari kuigua makaya mao. Ana vile sahi serikali imeweza kupiga marufuku. Kwa hivyo huyu mvuvi ni mtu sahi amekuwa kama amefungiwa mipango yake ya kikazi. Na tunatarajia kile hiki tunacholia serikali itusikilize. Are idoro ya mohoro hadi ni hao Tana TV jitawo wa boi wa Diarara.